Naitwa Tunu. Nikiwa nimelala, ghafla nilihisi kaubaridi kakibalizi kwenye mbavu zangu. Kaubaridi kale kalipita taratibu na kunipatia raha. Nilipotulia vizuri, niligundua ilikuwa ni mikono milaini na nipapasa. Nilijifanya nimelala. Tena, nilitulia tuli kama maji mtungini. Nilihisi nikijishtua, basi mikono ile ingeacha kufanya kile nilichokipenda. Mikono ile iliendelea kutalii na sasa ilifika kitovuni kwangu. Ai, shuka basi. Nilimwambia kwa sauti niliyoisikia mwenyewe. Harufu nzuri ya marashi iliingia vyema puani kwangu. Nilitamani nitoe ushirikiano, lakini moyo ulikataa. Nilikuwa mbinafsi, nilitamani raha zile nizipate mwenyewe. Wakati naendelea kuzisikilizia raha zile, ghafla simu iliita. Nilitamani niinuke niikate, ila ghafla nilisikia, nakuja sasa hivi. Dula aliacha kila alichokuwa anakifanya, akaniacha pekee na kutoka nje. Jamani Dula, nilijisemea. Nilianza kujipiga pale kitandani peke yangu, huku narusha miguu huku na huko. Nilitamani Dula aendelee kufanya alichokuwa anakifanya. We ngoja tu, ipo siku yake. Nilijisemea. Dula alikuwa kijana mzuri na kila mwanamke pale mtaani alikuwa akimtamani. Hakuna aliyejua mwanamke wa Dula ni nani, maana muda wote alionekana kuwa na rafiki zake wa kiume. Au naye ni apete ya lolo, alipenda kusema rafiki yangu Wanya. Wapi, haiwezekani Dula akawa hivyo. Nilimtetea kama vile nilimjua. Siku anakuja kwangu, sikuamini. Siku hiyo mchana nilikuwa nimeenda dukani kwa Wachu. Nikamkuta nje anakunywa soda. Namna alivyokunywa alinivutia zaidi. Alikunywa kiusafi, wala hakuwa na pupa. Vipi, si umwambia kununulie? Wachu aliniambia baada ya kuona namwangalia sana Dula. We nawe, hebu acha ujinga wako. Nilimwambia Wachu huku najichekesha. Mpe tu Wachu, Dula alisema. Nilijifanya naikataa, ila alipolazimisha sana niliikubali. Nilivyo mjinga. Hata nilichoenda kununua dukani sikununua. Nilirudi nyumbani na soda yangu. Jamani Dula, niliwaza huku nachezea ile chupa huku na tabasamu. Soda ile sikuinywa. Niliimimina kwenye kikombe, nikatoka mbio kurudisha chupa. Niliamini wazi nitamkuta Dula bado yupo. Bahati nzuri nilimkuta anataka kuondoka. Nilimpa Wachu chupa haraka, nikamkimbilia Dula aliyekuwa ashapiga hatua kadhaa. Nashukuru kwa soda, nilimwambia. Usijali bwana, mbona ni kawaida tu, haina haja ya kushukuru kiasi hicho. Mmebaki wachache tu. Mtu akununulie soda kwa kazi gani nilomfanyia? Mimi nataka nikulipe fadhila. Ukiwa na muda utakuja pale kwa mzee Show, ndo ninapoishi. Fadhila gani hizo Tunu? Mbona sijafanya kitu kikubwa? Mimi ndio najua, wewe uje utaona. Halafu, umejuaje naitwa Tunu? Kuna mtu mtaua mjui mrembo Tunu? Mbona sifa zako zinajulikana kote? Sifa zipi hizo? Nitakwambia baadaye nikija. Sasa hivi nawahi kwenye mishe zangu. Dula aliondoka na kuniachia mgongo wake mpana uliojaa vyema. Jamani Dula.
Niliwaza huku na ngoja muda ufike. Mida ya jioni nikiwa nimejilaza kitandani kwangu, nikimuwaza Dula, nilisikia miguu ikibuluzwa. Moyo ulidunda, Mungu wangu, sio Dula huyu. Nilivuta dela langu nilokuwa nimevaa haraka na kuvaa kanga nyepesi huku kifua chote nikikiacha wazi. Nilijilaza kifudifudi huku miguu nimeikunja. Mapaja yangu yakawa wazi. Nilisikia mlango ukigongwa. Sikuwa nimeufunga. Nilitulia tuli kama nimelala. Jamani Dula, fungua tu bwana. Nilijisemea kimoyomoyo. Kama vile alinisikia, aliusukuma mlango na kujitoma ndani. Haya, umeshaingia sasa. Anzia miguuni. Nilisema. Tunu. Aliniita lakini sikuitika. We Tunu. Sasa alipapasa miguu yangu. Oh, panda juu kidogo. Niliwaza ila sikuitikia. Tunu. Aliita tena. Ina maana uelewi tu. Nilimuuliza kwa sauti niliyoisikia mwenyewe. Kama vile alinisikia. Nilimsikia akipiga hatua, nikajua anaondoka. Niliinua kichwa ili nimvutie kwangu. Ila badala ya kufungua mlango, aliufunga na kitasa kisha akaja nilipokuwa na kuanza kunipapasa. Jamani Dula, alinipapasa vyema. Nilimlaani aliyempigia simu muda ule, maana ni kama alinikatili vibaya. Aliiba muda wangu na kuiba utamu wangu. Nilijitupa kitandani huku na lalama. Nilitamani nimpigie simu mpenzi wangu wa zamani, ila matamanio juu ya Dula yalishinda hamu zangu. Nilipitisha mikono katikati ya mapaja yangu na kujikunyata. Usingizi ulinipitia. Siku zilipita, sijamuona Dula. Nilipanga kwenda kumsaka. Sikukubali kabisa yeye kuniacha vile. Sikuwa na namba yake ya simu, hivyo nilitumia miguu yangu. Nilienda mpaka nyumba aliyokuwa anaishi. Niliwakuta wadada nje wamekaa na kuwauliza anapokaa. Hawakusita, walinionyesha chumba chake. Au hana maajabu? Mbona hawajasita kunionyesha wakati nao ni wadada kama mimi? Nilijiuliza huku natembea. Nilipofika mlango wa chumba nilichoelekezwa, niliona viatu pea mbili, vya kike na vya kiume. Vya kiume nilijua ni vya Dula, ila vya kike vilinipa mawazo. Wivu ulianza kunipanda, nikajikuta na usogelea mlango karibu. Jamani Dula, niliwaza. Wakati bado nimesimama nawaza, nilisikia vicheko kutoka kwa wale wadada niliowapita wamekaa. Nilipogeuka, nilikuta macho yote hapo kwangu. Niliona aibu. Niligeuza na kurudi kwangu, kichwa nimeinamisha, huku vicheko vikinisindikiza. Jamani Dula, hivi kumbe ni mchafu kiasi hicho? Hata siamini. Nilijiongelesha mwenyewe. Sikuwa na raha kabisa. Nilibamiza kila kilichokuwa mbele yangu. Nilihisi kutendwa na Dula, mpaka nikawa naumia kichwa kwa kulia. Baada ya kumaliza kupika chakula cha jioni, nilifunga mlango na kuzima taa, kisha nikawasha TV yangu ndogo na kuweka filamu ya kutisha. Sikutaka kuangalia za mapenzi, niliziona zitaniletea ukiwa. Nilizipenda sana, lakini siku hiyo sikuwa na mudi kabisa ya kuziangalia. Nikiwa nimekaa, nilisikia mlango wangu ukigongwa. Nani? Niliuliza kwa hasira.
Mimi Dula. Moyo wangu ulidunda kwa nguvu. Niliinuka kitandani kama mwehu. Dula yupi? Niliuliza kwa ukali wakati mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio. Ingawa moyoni nilifurahi. Kwani kuna Dula wangapi? Nifungulie mlango na nicholesha ujue. Dula aliongea kwa upole, nikamwonea huruma. Nikifungua ataniona mrahisi, lazima nikaze. Niliwaza, nenda tu, sasa hivi usiku, mie nishalala. Niliongea kwa kujikaza. Ni kweli unataka niende? Jamani Dula, unaniweka kwenye wakati mgumu. Niliwaza. Sikutaka aondoke kabisa. Nilimfungulia mlango na kumgeuzia mgongo. Sikutaka kumwangalia. Alipitisha mikono yake na kushikilia tumbo kupitia kiunoni. Nilihisi kama shoti ya umeme. Hisia zilinipanda ghafla. Nilimgeukia na kumkumbatia kwa nguvu. Tulikaa hivyo kwa muda, akataka anitoe mikononi mwake, ila nikaendelea kumshikilia kwa nguvu. Tunu, sogea kwanza kidogo. Hapana Dula, tukae hivi hivi. Kuna kitu nataka nikuambie. Kitu gani bwana? Alinitoa kwa nguvu mwilini mwake na kunikalisha kitandani. Una pesa? Aliniuliza. Sikutarajia swali lile. Ghafla nilianza kupata hisia mbaya, zile za mapenzi zikayeyuka. Huna hata haya? Nilianza kubwatuka. Yaani, nilijua tu. Nilikuwa nafikiria sana sipati jibu. Kumbe wewe ni Mario Ningeshangaa. Yaani mshazoea kulelewa tu. Maneno yote hayo yametokea wapi? Unajua sababu ya mimi kuuliza hivyo? Nilijishtukia kidogo, nikawa mpole. Hapana, sijui. Sasa kwa nini umeanza kunitamkia maneno mabaya hivyo? Kwani ulikuwa unamaanisha nini? Hapana, sikwambii. Jamani Dula. Nilianza kumbembeleza aniambie. Dula alikataa katu kuniambia. Nilijiona mjinga, nikamwomba msamaha. Alinikubalia na cha ajabu hakunisurubu kimwili, bali wakati anaondoka aliniachia kitita cha shilingi 100,000. Mimi ni mjinga. Huu mdomo huu, nitauwekea pazia. Yaani utaniponza kabisa. Nilijitukana baada ya Dula kuondoka. Nilichukua simu yangu na kufuta namba za wanaume wote niliowahi kuwa nao kwenye mahusiano. Hapa ndo nimepata sasa. Sio hao vikalagosi kutwa kunipaka mikosi. Niliwatukana matusi yote niliyojua. Dula nilimwona wa tofauti, kwani hakuwa na papala ya kutaka kunijua kimwili. Niliona ndio chaguo langu. Nilizishika zile pesa ambazo sikuwahi kuhongwa hapo nyuma. Nilizibusu huku nacheza. Nikiwa bado najichekesha, uliingia muamala katika simu yangu. Niliusoma. Imethibitisha umepokea shilingi 200,000 kutoka kwa Abdalla Salum. Niliinuka na kukaa vizuri. Mara message ya Dula ikaingia. Toa na hiyo, ukafanyia unachotaka. Nilihisi kuchanganyikiwa. Jamani Dula. Niliwaza huku najichekesha. Jamani, nilijiona mimi ndio napendwa. Dunia nzima hakuna kama mimi. Usiku huo sikulala, yani nilikuwa macho naangalia pesa zangu. Sio kwamba zilikuwa pesa kubwa ambazo sikuwahi kuwa nazo, hapana. Ukweli ni kwamba hakuna mwanaume aliyewahi kunionga pesa nyingi kiasi hicho kabla hajaonja utamu wangu. Pesa nilizohongwa zilikuwa za masharti, lakini hizi za Dula hazikuwa na mikunjo yoyote ile.
Siku zilienda bila kumuona Dula. Sikuwa na mashaka wala kierere. Sikutaka kuyakoroga tena. Nilitulia katika kiota nikimngoja ndege wangu arejee. Dula alikuja baada ya wiki moja.